Nahodha wa timu ya taifa ya England Harry Kane ameonekana akisherehekea pamoja na msanii maarufu wa Nigeria Burna Boy muda mfupi baada ya England kumaliza katika nafasi ya 3 kwenye kombe la dunia la mwaka 2026. Tukio hilo limezua gumzo kubwa mitandaoni, huku video na picha zikisambaa kwa kasi. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, Harry Kane amekuwa shabiki mkubwa wa muziki wa Burna Boy kwa miaka mingi tangu alipokuwa akichezea Tottenham Hotspur. Urafiki huo muda mrefu ulifanya sherehe hiyo kuwa ya kipekee kwa nahodha huyo wa England. Licha ya England kushindwa kufika fainali, kumaliza katika nafasi ya 3 kulionekana kama mafanikio muhimu kwa kikosi hicho, na Harry Kane alitumia nafasi hiyo kusherehekea pamoja na marafiki na watu wa karibu, akiwemo Burna Boy ambaye ni mmoja wa wasanii wakubwa barani Afrika. Mashabiki wengi walivutiwa kuona jinsi soka na muziki vinavyoendelea kuunganisha watu kutoka tamaduni tofauti. Picha za Harry Kane na Burna Boy zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakisifu urafiki wao uliojengwa nje ya uwanja wa mpira. Harry Kane amewahi kueleza mara kadhaa kuwa hupenda muziki wa Afrobeat, na nyimbo nyingi za Burna Boy zimekuwa sehemu ya orodha yake ya muziki anaosikiliza kabla ya mechi na wakati wa mapumziko, jambo linaloonyesha namna muziki unavyoweza kuwa sehemu ya maandalizi ya wanamichezo. Kwa upande wake, Burna Boy kuonekana akiwa na mmoja wa nyota wakubwa wa soka duniani kumeongeza mjadala kuhusu ushawishi wa muziki wa Afrika katika michezo ya kimataifa. Msanii huyo ameendelea kujenga mahusiano na wanamichezo wengi maarufu duniani. Sherehe hiyo imekuwa ishara kwamba licha ya ushindani mkali wa kombe la dunia, mwisho wa mashindano huleta nafasi ya kusherehekea mafanikio, kujenga urafiki na kuonyesha kuwa soka na muziki vina nguvu ya kuunganisha watu kutoka kila kona ya dunia. Hii ni IOTV Sports. Mimi ni Gladness Joseph.